mpenzi msikilizaji wa 98.5 radio yako ipendayo Radio Rumuli, nikukaribisha tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi maalum kabisa cha kitabu nilichosoma. Najua wale wasikilizaji wangu kutoka Karagwe, Kyerwa, Mleba, Bukoba Manispaa, mko kando kabisa ya radio zenu, mnasubiri kwamba leo kuna nini katika kitabu nilichosoma. Na studio wako na mimi Anita Christian kama siku zote, lakini leo siko peke yangu. Nina mgeni maalum sana ambaye amesitembelea katika studio zetu za 98.5. Alafu yeye atajitambulisha ni nani, alafu tutatiririka pamoja naye katika kipindi chako kipendacho. Karibu sana mgeni wetu. Asante sana Anita, asante sana mtangazaji. Unaweza kutuambia wewe ni nani na umetokea wapi? Mimi ninaitwa James Kamara. Ni mwenyeji au ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, lakini kwa wakati huu nimetokea jijini Dar es Salaam, ambako ndiko ninakoishi na ndiko ninakofanyia shughuli zangu za kila siku. Ndio, Mr. James. Yeah. Mr. James, karibu sana. Hii ni 98.5, na watu wengi wanapenda sana kusikiza kipindi kinaitwa kitabu nilichosoma. Mr. James, wewe unajishughulisha na nini? Ingekuwa sio kitu kibaya watu wakakufahamu kidogo, wewe unafanya nini? Okay, kwa unasema kipindi kinaitwa kitabu nilichosoma. Mimi kazi yangu ni hiyo hiyo, ni ya kusoma na kuandika. Mimi ni mwandishi wa habari. Ninaandika habari kwenye magazeti ya Kiingereza. Ninaandikia gazeti la kila siku la Kiingereza linaloitwa Daily News. Daily News ni gazeti ambalo linamilikiwa na serikali. Yeah. Kwa hiyo niko pale makao makuu ya gazeti hilo jijini Dar es Salaam. Kazi yangu kubwa ni kusoma, kuchambua, kuelewa na kuandika. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwamba kusoma, kuelewa, kuchambua, kuandika ndio haswa kazi yangu ya kila siku, na naenda tu mbele zaidi. Vingine unasoma kwa Kiswahili, unakwenda kuandika kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuna hata lugha mbalimbali hapo. Kusoma, kuandika ndio ndio kazi yangu. Wewe ni mgeni maalum sana katika kipindi chetu, kwa sababu kwa kuanzia kazi unayoifanya ndicho kipindi tunachokifanya. Unaweza kutuambia, umesema kazi yako ni kusoma, kuelewa, kuandika na kualili. Sasa unaweza kutuambia kwa nini wewe unapenda kusoma vitabu? Kwanza unapenda kusoma vitabu? Sana sana. Kwa sababu ni kazi yako, lazima utakuwa unapenda. Si vitabu tu, soma vitabu, soma magazeti, na soma majarida, na soma tafiti, soma sana. Unapenda sana kusoma sana. Napenda sana kusoma. Unaweza kutuambia kwa nini unapenda sana kusoma? Kusoma kwangu, kusoma kwa kweli nakupenda kwa sababu nyingi tu. Lakini za msingi ni kusoma, kwanza kuna maarifa. Kuna tafuta maarifa. Unaelimika. Unajua jinsi ya kuishi kwenye ulimwengu wa leo. Lakini kusoma unafahamu historia. Unaweza ukajua kesho itakuwaje kwa kusoma yaliyoandikwa leo na jana. Yeah. Kwa hiyo kusoma, ni napenda kusoma kwa sababu hiyo. Lakini pia kusoma ni kuburudika. Unaposoma kitabu unaburudika. Wengine wanasema ni kama unajitwika mzigo mzito kusoma vitabu, sasa wanafunzi walioko mashuleni. Inakuwaje kwamba vitabu vinakuburudisha? Vitabu vinaniburudisha kwa sababu kwanza venye ni burudani, vina maarifa, vina burudani, vina lugha. Ile lugha ni sanaa. Ni kiburudisho ile sanaa, unajua. Ile sanaa inaburudisha. Walivyo, lakini haya maarifa unayoyapata. Lakini na unapopata kujua kitu ambacho ulikuwa ukijui, ina maana unaongeza akili, unaongeza ufahamu. Lakini unaposoma unazidi kujua lugha pia. Kama ulikuwa uli kitabu kwa Kiswahili, unaposoma ukaona watu wanavyotumia maandiko yale kufikisha lugha, unaongeza lugha pia, unazidi kufahamu lugha. Kwa hiyo ni burudani kabisa, wala hamna uzito wowote. Wala hamna uzito wowote. Hapa Tanzania watu wengi wanapenda kusema kwamba ukitaka kumficha Mtanzania kitu, kiweke kwenye maandishi. Kwa nini inakuwa hivyo? Nadhani kwa sababu moja. Kusoma kwanza ni utamaduni. Watu wengi yawezekana hawajajijengea au hawajajengewa utamaduni wa kusoma. Ya ndio maana wanasema ficha kwenye maandishi. Lakini pia hawajajua umuhimu wa kusoma. Ya kwa hiyo ni ndio maana labda unaweza ukasema watu kwamba ficha kwenye maandishi. Ya hiyo ndio unaweza kusema. Msikizaji wangu, kama nilivyokuambia katika vipindi vya nyuma, nilisema
kutokana na kipindi hiki tunataka tufute hiyo methali ya kwamba ukitaka kumficha Mtanzania kitu lazima uweke kwenye maandishi, kwamba kutokea katika kipindi hiki Watanzania watapenda vitabu na wataanza kusikiliza vitabu na kusoma na kufuatilia mambo yaliyokuwa katika maandishi. Sasa ndugu James, kitu kingine ambacho ningependa kujua wewe katika maisha yako ya usomaji na vile ambavyo umekuwa unasoma, unaona huo utamaduni mtu unaweza ukajengwa au kwa sababu watu wengine wanasema huu sio utamaduni wetu, huu ni utamaduni wa watu wengine, sisi wa Tanzania sio utamaduni wetu. Sasa wewe huo utamaduni ulijengewaje na imekuwaje ukawa utamaduni wako wa kusoma? Mimi tangu nilipokuwa mwanafunzi wa darasa kama la 3 hivi nilijua nitakuja kuwa mwandishi wa habari. Ulijuaje? Nilipokuwa nikisoma magazeti aliyokuwa ananua baba yangu au wakati mwingine naenda kununua baragara nafungiwa kwenye gazeti. Nilikuwa kile kigazeti baada ya kutafuna zile baragara zile na kisoma, wakati mwingine amekichana vibaya navutiwa usomaji, navutiwa uandishi, naona kama hii ndo kazi nitakuja kufanya pia. Kwa hiyo nikaanza kujijengea utamaduni kwa namna hiyo. Kwa hiyo utamaduni mtu anaweza kujijengea? Binafsi nimejijengea. Jambo la kwanza na la msingi nimejijengea kwa kweli, kwa sababu nimevutiwa na kusoma, navutiwa kusoma na aliyoandikwa, navutiwa kujua, navutiwa kuelimika, navutiwa ninapoenda kwenye vikundi vya vijana wenzangu au watoto wenzangu niwe na jambo jipya la kuhadithia. Kumbe ukitoka kwenye maandishi wewe unaanza kupata mambo mapya. Unapoenda mahala unakuwa mpya, una jambo jipya au unajua jambo jipya. Kwa hiyo inakusaidia, unakuwa na maarifa, yani upotei, utopotea. Yani ukisema naenda Dar es Salaam leo unajua sihitaji sweta kwa sababu ni joto. Lakini kama nahamia kule nitahitaji feni kwa sababu umesoma, imeandikwa sehemu. Yaani si kusikiza tu watu. Ukienda Arusha leo utaandaa koti lako zuri kabisa. Unajua kuni kwa sababu umesoma, ni maarifa yanakuokoa, yanakuongoza huko mbeleni uende vipi, usikaingia kwenye matatizo, ufanye maamuzi gani sahihi. Kuna watu ambao wangekuwa wanapenda sana kusoma vitabu vya kiroho na maisha ya Ukristo, unafikiria wanapata maarifa gani? Si unaenda tu kanisani utasikiza mahubiri, kwani lazima kusoma vitabu vya Kristo? Swali zuri sana. Na nisahau kujitambulisha kabisa kwamba kwanza mimi nimeokoka. Karibu sana. Mmoja na kwamba nafanya uandishi wa habari, nasoma vitabu, lakini nimeokoka. Nampenda sana Yesu. Kwa hiyo ninasoma sana vitabu vya kiroho. Amen. Kila siku niendaye kwa Mungu lazima nisome Biblia. Lazima nisome sura au kurasa au hata mistari miwili mitatu na kuitafakari. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana imani yake, waliokoka hata ambao hawajaokoka, usisome Biblia siku ya Jumapili kanisani, kwa siku usomee tu. Unapoenda kanisani unapewa msingi wa Biblia. Unapewa tu msingi wa lile kanisa. Lakini kinachobaki baada ya pale ni wewe kuendelea kusoma na kuendelea kumtafuta Mungu katika yale maandiko. Kwa hiyo hata mtu aliyeokoka unapaswa kusoma sana na sana na sana. Na Biblia ni kitabu cha ajabu, nikwambie dada yangu. Biblia unaposoma mstari leo ukiusoma kesho ni mpya. Kwa hiyo Biblia ni kitabu kisichoisha. Natakiwa ukisome maisha yako yote. Yaani kama wewe ni msomaji wa Biblia, utajishangaa. Uweze ukafungua ukurasa fulani au sura fulani, ukasema hapa nishapasoma siku za nyuma, ukafunga. Hapana, unasoma upya. Yaani ni mpya, kila siku inabadilika, inazidi kuwa mpya. Na kila ukisoma unapata uelewa mpya. Na ukisoma afu ukaweka nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu. Unajua tusiwe tu wategemezi wa viongozi wa kiroho. Viongozi wa kiroho wamewekwa na Mungu kutuongoza. Lakini na sisi tunapaswa tuendelee sasa kutafuta njia zetu na kusonga mbele. Ni kwa namna gani? Ni kwa kusoma Biblia, ni kwa na kuitafakari. Kuisoma mara kwa mara. Soma kila ukurasa, soma kila mahali ili itupe maarifa. Hata namna ya kuomba, hata namna ya kumuishi Mungu wetu, hata namna ya kuishi na kuutunza wokovu wetu. Kwa hiyo hata kusoma kiroho, yani kuokoka si mwisho wa kusoma. Kuokoka ni mwanzo wa kusoma, ni mwanzo wa kusikiliza, na ni mwanzo wa kutafuta maarifa zaidi ya kiroho. Na roho ina masuala ya kiroho, ina maarifa yake pia ambayo sio sana ya kidunia. Yani sasa kaka James, unaweza ukanisaidia kidogo, nipe ufafanuzi namna ambavyo mtu anaweza jenga utamaduni wa kusoma vitabu, lakini akishajenga huo utamaduni asiwe tu anasoma kwamba anaweka kwenye shelf kwamba hii nimesoma nimemaliza, aelewe na yale mambo akishayaelewa aweze kuyafanyia kazi. Yani itokee tofauti kwenye maisha yake kabla ya kuanza kusoma vitabu na baada ya kusoma vitabu. Tunaweza tukafanyaje huo mchakato? Unajua kwanza kile kilichoandikwa
ni maarifa na ni kitu kipya kinakupa jambo jipya. Kwa hiyo unaposoma kitabu, unaposoma maandiko yote, sio vitabu pekee, hata magazeti yetu miasome, maana tunawaandikia ninyi msome. Unaposoma kitu kipya, kwanza umepata maarifa mapya, umepata jambo jipya, jambo la kwanza. Kwa hiyo anza tu kusoma kidogo kidogo kufuatana na uwezo wako, maana unapoanza kusoma unajenga uwezo wa akili kuendelea kusoma zaidi na zaidi. Kwa hiyo anza kujenga, anza kujenga utamaduni wa kujisomea. Kama uweze kusoma, kuna watu kama sisi tunaweza kusoma maandishi mengi kwa muda mfupi kwa sababu tu tumejenga huo utamaduni. Wewe anza kidogo kidogo. Kila siku hakikisha umesoma jambo jipya. Kila siku hakikisha umesoma jambo jipya. Sikizaji wangu, hiyo ichukue point ya muhimu sana, kwamba ukitaka kujenga utamaduni wa kusoma vitabu, hakikisha kila siku unasoma kitu kipya. Kila siku soma jambo jipya, soma kitu kipya. Kufuatana na uwezo wako wa akili. Anza kidogo kidogo. Utakwenda mwenyewe unakuwa, kwa sababu unapoendelea kufanya unazidi kujenga ustahimivu, sasa unaanza kujenga nguvu ya kusoma. Kwa hiyo anza kusoma kidogo kidogo. Anza kusoma hatua kwa hatua. Na unaposoma, tafakari, fikiria. Na unaweza ukatueleza kidogo kutafakari ni kufanyaje? Namna gani mtu anatafakari? Kwa mfano umesoma, wakati mwingine kutafakari unaweza ukalinganisha masuala. Unajua sasa kuna kutafakari kwa kiroho, lakini kuna kutafakari masuala ya dunia. Labda umejifunza tuseme ya taratibu, labda za kuendesha pikipiki, za udereva barabarani. Umesoma kitabu cha jinsi ya kuendesha, au umesoma kitabu cha jinsi ajali ilivyopatikana. Unaposoma pale, watakwambia labda mvua ilikuwa inanyesha, barabara zinateleza. Tafakari mvua kunyesha na barabara kuteleza mpaka ajali labda mbaya kutokea. Jiulize, ilikuwa ni wewe kutokana na ile maandishi? Ingia, vaa usika unachokisoma. Ingia kwenye yale maandishi. Unavaa usika wa unachokisoma. Ya vaa usika. Hapo ni mimi kumbe. Kumbe hapa ni kwenye mvua. Naweza nikateleza hivi, naweza nikapinda hivi. Vaa usika. Kwa hiyo unaelimika, unasoma na unaelimika. Unajua kumbe nikija kuendesha pikipiki au gari kwenye mvua sitofanya hivi. Au kumbe watu wanaopata matatizo kutokana na hiki kitabu kwenye mvua, matatizo yao huwa yanaletelezwa na kutokujali hiki, kutokuangalia hiki. Wewe utatafakari, utaelimika, na hutokuja kufanya hilo kosa. Na utajua kabisa, na wewe utaweza kuwaelimisha wengine. Kwa tayari pamoja na kuelimika, unakuwa mwalimu sasa wa kuelimisha wengine. Kumbe watu wanaosoma wao wanaweza kutumika kama msaada kwa watu wengine. Sio wanaweza, ila moja kwa moja wanatumika. Wao wanatumika kama msaada kwa watu wengine. Kwa sababu wanakuwa wana maarifa. Kumbe ukitaka kusaidia watu wengine, lazima wewe una kitu unachokijua. Uwezi tu kapiga bla bla alafu ikaleta impact. Yes, na kujua ni nini? Unaposoma alichokisema Anita, ukasoma alichokijua labda mchungaji Peter, ukakusanya na mawazo ya yule, kama umesoma vitabu vyao, wewe maarifa yako yanakuwa yanamzidi Anita, mchungaji Peter na yule uliyomsoma. Kwa sababu umesoma wote kwa pamoja, umeunganisha sasa maarifa, umekuja na kitu kikubwa. Nafikiri hii ni habari njema sana kwa wanafunzi. Hata wakati huo ambao mnajiandaa kurudi mashuleni, usitegemee tu notes za mwalimu. Soma kitabu hiki, soma na kingine, tengeneza kitu chako, utakuwa umepata maarifa zaidi. Kwa wanafunzi wote wa kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu, kwanza kimsingi kuna changamoto inayowakabili, lakini ya uandishi tulio nao, lakini pia wale wanapaswa kwanza wapende yale masomo. Wajue kwamba hapa ninaisoma labda ni physics, hapa nasoma kemia, hapa nasoma lugha. Kwanza wapende, yapende yale maandiko. Ukijua kabisa unajifunza, ukijua kabisa unapata maarifa. Yaani penda, kuwa na tabia ya kupenda maarifa. Kuwa na tabia ya kupenda kuelimika. Kuwa na tabia ya kutokupoteza muda ili uelimike. Hapo namna hiyo utapenda kusoma na utakuwa umejenga msingi wa kusoma. Ya, kwa hiyo waanze tu kujenga huo msingi na kujenga taarifa na kutafuta maarifa. Lakini kwa watu wengine, watu wazima, sisi nasi tutafute vile vitu ambavyo vinatuvutia, vile ambavyo vitatupa msingi wa kwenda mbele, ili hata tunapoongea kwa mfano na wale watu wengine wanaosoma, waone umuhimu wa kusoma. Akiona, mimi nakumbuka wakati nakuwa uliniuliza msingi ulivyojengwa. Bibi yangu alikuwa ni mkulima wa kahawa. Nakumbuka aliwahi kuniambia kwamba alipelekwa miaka ile labda ya Aram, hata kabla nchi hajapata uhuru, nadhani miaka labda ya 50 huko, kwamba alipelekwa sehemu moja, wakapewa semina
ya jinsi ya kulima kahawa. Wakafundishwa, wakasema, nikaona kumbe bibi ya maarifa anayejua analima kahawa nzuri, tunapata karo, tunapata kahawa ya kutupeleka shule, analima kahawa nzuri, tunapata sukari ya kunywa nyumbani. Kumbe ni kwa sababu tu alisoma. Na alikuwa hajui kusoma na kuandika vizuri kama sisi, na alisoma utu uzimani. Lakini unaweza kuona kwamba alisoma. Mwisho wa siku akaja anafahamu. Ni kitu ambacho ni bora. Asingesoma angeweza kulima kahawa, lakini asingefanya bora. Isingekuwa. Asingezalisha kitu bora. Kwa hiyo wewe ni boda boda, hujasoma kuendesha pikipiki. Sawa, utafanya kazi lako, lakini hamna ubora. Hakuna ubora. Aha. Hamna ubora. Kwenye kusoma, wale watu wanaopenda kusoma vitabu wanaweza kufanya vitu katika ubora. Katika ubora, katika utaalamu. Kati ya kitu nakipenda na nakifurahia ni watu wanapofanya vitu hasa vijana katika ubora. Sio tu ili mradi. Tukijenga tabia ya vijana wa kusoma, vijana wa kusikiliza watu wenye maarifa, wakapewa maarifa, wakaenda kwenye kufanya ubora. Asilimia zaidi ya 80 ya matatizo tulionayo kwenye jamii yatakuwa yameisha. Matatizo ya kiroho yataisha, matatizo ya kimwili yataisha, matatizo ya kisiasa yataisha. Kwa sababu tutakuwa tuna jamii inayofanya maamuzi kwa maarifa. Tunakwenda kumpigia kura huyu kwa sababu maarifa yanasema hivi. Tunaendesha bodaboda kwa kujali usalama wa barabarani kwa sababu itupe faida hii. Kwa hiyo tunaposoma tutapata maarifa yatatukomboa kijamii, kiuchumi na kimaendeleo kwa ujumla. Msikilizaji wangu wa 98.5, Mr. Kamala anatuambia mambo mazito ya kutusaidia. Kumbe hata wewe kijana ambaye unahangaika kufanya maamuzi, ni ukishapata maarifa sahihi ya kukusaidia, utaanza kufanya maamuzi mazuri ambayo unajua vile tulivyo ni matokeo ya maamuzi ambayo tumekuwa tunayafanya kwenye maisha yetu. Na hata viongozi, kuna maamuzi mengine tunafanywa na viongozi. Kumbe na wewe ukipata maarifa sahihi ambayo tayari yapo kwenye vitabu, tunaweza tukawa na sehemu nzuri na maisha ikawa sehemu nzuri ya kuishi. Yaani ila viongozi kwa mfano, unajua tuna tabia ya kulaumu viongozi, wanasiasa, mbunge hajafanya, rais hajafanya, fulani hajafanya. Lakini hata ukimchagua mbunge kwa mfano ambaye maarifa yake si makubwa sana, lakini anaongoza watu wenye maarifa makubwa sana, hawezi kufanya vitu ambavyo ni vya hovyo. Kwa sababu anajua hapa watu wataona kabisa hii ni hovyo. Na atakuwa anatafuta watu wenye maarifa wamshauri ili aweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ni sisi wenyewe ndio suluhisho ya matatizo yetu. Sisi wenyewe ndio kesho yetu nzuri. Lakini kesho yetu nzuri ipi kama hatuna maarifa? Lazima tuwe na maarifa. Tunapodai kitu hiki lazima tuwe na maarifa. Tuna maarifa. Tunakidaije na tunaenda vipi na tunakifanyaje? Sio tunadai tu. Sio tunalialia tu, tunalalamika. Tunadhani ukifanya hivyo hakuna mtu mwingine wa kutufanyia jambo. Ni sisi wenyewe. Akija kiongozi wako akakuta unajitambua, amekataa kuleta fedha za kuchimba mtaro, akakuta mmejipanga mmechimba mtaro mnasema maji ni shida, kesho ataona aibu. Hawezi kufanya mambo ya kijinga, atakisha mtaro unajengwa kwa sababu ataona mnamzarau, yani mnamshangaa kwamba hafanyi vitu vya maana bila hata kupiga kelele. Kwa hiyo maarifa ndivyo yanavyosambaa, hivyo ndio hivyo tunavyomaliza matatizo yetu kabisa. Maarifa yanatusaidia kumaliza matatizo katika jamii yetu. Sasa Mr. Kamala, tusaidie tena, umesema namna ambavyo wewe utamaduni unaweza kujengwa hata kwa vijana wadogo. Sasa namna ya kujijengea vijana wadogo wa shule ya msingi au sekondari. Mimi nakumbuka safari yangu ya kusoma vitabu, kusoma ile serious, ukiacha ile vya darasani, ile kuanza kuchukua kitabu na kaanacho nasoma, ni baada ya kumaliza kidato cha 4. Baada ya kumaliza kidato cha 4 nilianza kununuliwa vitabu, lakini huko nyuma ilikuwa ni kama nasoma kwa sababu mwalimu amesema tunasoma. Sasa utamaduni kwa vijana wadogo, tunawafanyaje kuwajengea utamaduni wa vijana wadogo? Vijana wadogo, hata watu wazima, hata kwanza tuna shida kama jamii. Hii lazima tulikubali. Kama jamii ya jamii kwa ujumla wake, iwe jamii ya Kagera, jamii ya Kitanzania, tunayo changamoto. Tunayo njaa ya fasihi. Fasihi kwa kizungu mnaweza mkaita literature. Yaani tunayo changamoto ya vitu vya kusoma. Vitu vya kusoma. Vinavyoweza kutupa motisha ya kusoma. Hii changamoto ipo. Kwa hiyo mimi nikiwa mwandishi wa habari, sasa hivi nimeanza kujitafakari. Kwa nini sio sasa mwandishi wa vitabu? Si magazeti tu. Kwa nini sasa nisianze kuandika vitabu? Kwa hiyo tunayo changamoto kubwa ya vitu vya kusoma, vya kuwavutia vijana. Nakumbuka nikiwa darasa kama la 3 la 5 hivi la 5, wazazi wangu walitoa sadaka kanisani. Nikapewa zawadi ya kitabu. Kile kitabu kilikuwa kinaitwa Njia ya Kweli. Njia ya Kweli.
kilikuwa ni cha kiroho. Kilikuwa ni kitabu fulani hivi kiasi, siwezi kusema kikubwa wala kidogo. Katika umri ule nilikisoma, nikakimaliza, nikakisoma tena na kukisoma tena kwa sababu kiliendana na nilikuwa nataka kuyasoma. Kwa sababu tu nilipewa zawadi kanisani. Kwanza ona kitabu kilipotoka, motisha, unajua kuna motisha wa kusoma. Kitabu kilitoka kanisani, ni zawadi kutoka kanisani. Kwa hiyo hiyo tu inanipa motisha wa kukisoma. Baba yangu amenunua magazeti. Kwa hiyo ninaona baba yangu anavyokaa anasoma magazeti pale. Nataka niwe kama baba. Kwa hiyo na mimi nashika gazeti nasoma kama baba. Kwa hiyo kwanza magazeti yanapatikana, baba anaita nyumbani, alafu anasoma. Na mimi nataka niwe kama baba. Yaani unajua kuna wale watu ambao yani tuna hivi vitu tunaviingiza kwa jamii, kwa watu ambao wanatuamini. Kwa kizungu mnaita role model. Kwa hiyo baba anasoma na mimi napenda kusoma. Nilipokuja mjini, mzee aliyekuwa ananilea alikuwa anapenda kusoma mpaka baba akawa ananifokea, unasoma gazeti yanaye kuzidi umri. Lakini kwa sababu naona wale watu ambao ninawaamini wanasoma, na mimi nataka nisome. Kwa hiyo na mimi nasoma hivyo hivyo, kizungu sikijui, nimeshika kamusi yangu ya kizungu pale, tabu ninasoma. Kwa hiyo kuna hiyo namna moja hapo ya kujenga tamaduni ya kusoma. Hiyo ni njia moja hapo. Lakini njia nyingine ni kusababisha vile vitu vinavyotuvutia kusoma vinapatikana kwenye mazingira yetu. Yaani tunanunua vitabu gani? Tunayo Biblia, tunaiweka kwenye mazingira yetu zaidi. Tunayo vitabu vingine vya hadithi. Tuna vitabu vya wanaita fasihi kwa ujumla. Tuna vitabu vya shuleni. Je, vinafanana na mazingira yetu? Hii changamoto kuiangalia, nakumbuka wakati mimi nasoma sekondari, tulikuwa tunasoma historia na jiografia za nje huko mbali kwa sababu zijaandikwa na mkoloni. Kwa hiyo anayetuandikia vitabu si mwenzetu. Anatuandikia vitu vya Ulaya, anatuandikia vitu vya wapi tusome sisi. Kwa hiyo havifanani na sisi, na ndio maana hata wanafunzi hapendi kusoma. Na hata vitabu vya shule nakuta vingi, serikali inaita watu fulani waje wasaidie kuandika. Kwa hiyo wakati mwingine havifanani na mazingira yetu. Kwa mfano, kwa mazingira ya Kibukoba, wewe ushafundishwa, sijui kama umesomea hapa, uliwahi kufundishwa namna ya kulima viazi vitamu? Nakumbuka shule ya msingi tulikuwa tunalima, lakini haikuwa imeandikwa. Ukasoma kitabu fulani. Alafu kitu kingine, unajua hata walimu, unajua anaweza kuwa anafundisha kitu kizuri lakini anakifanya kama vile ni adhabu. Sasa ile haimvutii mtu. Mtu ukisikia mtu anasema ukipiga kelele unaenda library. Sasa mtu anafikiri kusoma ni adhabu. Kwa hiyo unaona sasa, kwa hiyo kusoma ni adhabu. Yaani sio motisha. Sio motisha. Sio kuwashindanisha. Atakaye kuja na maarifa zaidi, aliyesoma vitabu vingi zaidi akaweza kuvielezea, ana zawadi. Tunampigia angalau makofi. Ni kiboko. Ni kiboko. Kwa hiyo inafukua sio utamaduni wako sasa. Unalazimishwa. Kwa hiyo hiyo pia. Lakini pia hizo vitu ambavyo vinafanana na mazingira yetu. Kwa mfano leo nilikuwa napita kwenye kitabu cha kwenye duka la vitabu hapa mjini. Nikakutana na hiki kitabu kinaitwa Ebikoikyo. Alafu vitendawili. Mimi kama mtu wa Kagera, ambaye sikai Kagera, sina muda wa kusikia Bikoikyo, na siwezi kutafsiri Bikoikyo vikawa vitendawili kwa Kiswahili. Hiki kitabu siwezi kukiacha. Lazima utakisome. Hiki kitabu kinanirudi, lazima nikinunue na nikisome. Na nikienda nikisome na mke wangu, nimpe naye asome. Nikienda niwadifie na watoto wangu, mnaona ilikuwa ni hivi ni hivi ni. Unaona maarifa yanasambaa kutoka humu kupitia kwangu, yanaathiri familia yangu nzima, yanakwenda na kwingine zaidi. Kwa hiyo pia aina ya maandishi au maandiko tulionayo. Lakini pia hii ni fursa na Anita, najua wewe sio mwandishi kitaaluma, lakini nikupe moyo, nikupe motisha wa kuandika kwa sababu fursa. Unajua kuandika ni uchumi kwa sababu vitabu vinauzwa, lakini ni jina. Kwa mfano tunafahamu wa Nigeria akina Chinua Achebe, akina Ngugi wa Thiong'o wa Kenya hapa, akina Okoth Pibitek. Kwa nini tunafahamu? Kazi zao za sanaa zimesambaa mpaka kwetu, zimekuwa sehemu ya maisha yetu. Unaona, tunamfahamu Yesu kwa sababu ya maandishi ya Biblia. Unaona, kwa hiyo nilichokuwa nasema hapo ni kwa maana hipi kwamba kuna fursa kubwa sana ya kuandika. Yaani fikiria jambo lolote Tanzania, Kagera, nje ya Kagera, kwenye ukoo wenu. Fikiria wazo lolote la kuandika. Halijai kuandikiwa, kila wazo ni jipya. Kwa hiyo kuna fursa. Kuna fursa ya kiuchumi, ya kuendeza kiakili, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna fursa, kwa hiyo tujifunze pia kuandika. Na ili ya kuandika, hata msikilizaji wako ajue, alihitaji mtaalamu. Mimi kama mwandishi wa habari,
ambaye ni mtaalamu kimsingi wa kuandika na kuweka vitu kwenye lugha rahisi. Kazi yangu ni yale mawazo yako. Usizalau mawazo yako. Wewe ujinga wote ambao unaona ni ujinga, wewe waza tuweka kwenye maandishi. Utashangaa utakavyochongwa na kuwekwa vizuri, hautaona ujinga, utashangaa ni maarifa makubwa umeyasambaza. Kwa hiyo usijizalau kile unachokiwaza. Yaani usije ukazalau wazo lako, au sijasoma, siwezi kuandika, au sijawahi kuandika. Usizalau, wewe andika. Sisi sasa ni wataalamu wa kuhariri, wa kuweka kwenye njia yako, lakini wazo lako ni kwa hiyo tujifunze pia kuandika. Tujifunze pia ili jamii yetu, watoto wetu, hata watu wenzetu wa Tanzania wenzetu waweze kujifunza, waweze kupata vitu vya kutosha vya kusoma, vya kuburudisha akili zao. Asante sana. Tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu na muda sio rafiki tena. Kama tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu, naomba useme na wasikilizaji wangu kwamba namna ambavyo wanaweza wakayachukua yale maarifa wakaanza kuyaishi wao. Yale maarifa tumepata mwanga mkubwa umetuambia ambavyo tunapata maarifa yatatuongoza kufanya maamuzi, yatatufanya nini. Sasa tusaidie kwamba yale maarifa tunayopata kwenye vitabu yanaweza sasa yakaathiri maisha yetu ya kila siku. Asante sana. Maarifa kwanza ni kitu kipana. Maarifa ni mapana. Kwanza nilisema mwanzoni, ukisoma kwanza unafahamu lugha, unafahamu namna ya kuweka ya kueleweka, ya kujielezea. Nikupe mfano wangu mimi jinsi ya kuweka katika maisha. Mimi nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, nimesomea kijini kwetu, wilaya ya Misenyi huko, kijiji kimoja kinaitwa, kata moja inaitwa Bugandika. Nimesomea pale, nimemaliza kusoma pale, nimekwenda shule moja Kiziba huko inaitwa Tweyambe. Tweyambe, unaweza ukaelewa, wakati ule hata walimu hawapo, wakati ule hata vitabu havipatikani sana, wakati ule changamoto zilikuwa ni kubwa wakati nasoma. Lakini leo hii mimi huyo huyo ninafanya kazi ya Kiingereza. Natoa kwenye Kiswahili na kwenye Kiingereza. Kwa hiyo kuna najaribu kujibu swali lako kwa kuonesha maarifa jinsi ya kuyatumia. Namna ambavyo maarifa au kusoma kwako kukusaidia kwenye maisha yako. Kuandika kwenye mtu ambaye amekulia kwenye mazingira kama ya kwangu sio rahisi sana kufanya kazi kama ninayoifanya. Ile ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nilitulia na vitabu, nikajua najifunza, kesho yangu ipo hapa. Asante sana. Nikayaweka kwenye utendaji. Nzuri sana. Nikajua nikaka kwenye mimi naandika mpaka wakati mwingine huwa nachangia mpaka kwenye mama mitandao ya nje ya nchi kule. Lakini angalia nilikotokea. Mtu anaweza kujidharau mimi, elimu yangu hapana. Si elimu yako. Hayo yote yalikuja kuongeza kwa sababu mimi nilijua tangu mwanzo nahitaji maarifa. Kwa hiyo nikakaa kwenye maarifa. Na ninajua leo hii bado nahitaji maarifa. Yaani kama nikujifunza ninachokijua ni ki, si, yaani kama ni ndoo basi ninachokijua hata tone alitimii. Bado naendelea kujifunza. Na watu wajue maisha jinsi ya kuweka hivyo vitu kwenye utaratibu. Wajue maisha ni ushindani. Wajue maisha hayana mwisho. Wajue maisha ni kujifunza na kujifunza na kujifunza. Kwa hiyo tunajua kwenye ulimwengu kwa mfano mkoa wa Kagera kuna kitu kinaitwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wangapi wanajua Jumuiya ya Afrika Mashariki? Kujua si hoja. Wangapi wanajua fursa zilizopo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki? Usiposoma utajuaje fursa zile? Lazima usome ujue, aha, kumbe mimi kazi yangu hapa ni mkulima wa ndizi au wa kahawa, au kazi yangu mimi ni mchuuzi, ni muuzaji wa nguo. Sasa inakuhitaji maarifa kwamba kuna nguo naweza nikazileta Bukoba nikauzia watu wa Uganda. Lakini kuna nguo naweza nikatoa Uganda nikauzia watu wa Bukoba na Dar es Salaam. Yote inahitaji maarifa. Ujue usome, sio usikilize tu watu. Usome, ujue Uganda wanaingiza mizigo gani? Wanaingiza nguo za namna gani? Je, Bukoba wanaingiza, na Tanzania wanaingiza namna gani? Je, Rwanda, je, Wanyarwanda wanapendelea nini? Je, ili uweze kwenda mbele kibiashara, uweze kwenda kiuchumi, wewe ni mwendesha bodaboda. Soma, jua aina ya wateja. Ukimpakia mtu mwenye umri kama wangu anahitaji pikipiki iendeje. Na hivi vitu sio sare, sio uniform kusema watu wanapenda huduma zile zile. Ukipanda ukimpakiza kijana anataka atembee na rusha mikono anafanya fanyaje. Lakini ukimpakia mtu kama mimi anataka ustaarabu fulani, avae helmet mbili, avae
speed yako iwe ya kuangalia ukataji wako wa kona. Hiyo yote ni maarifa ambayo inabidi uyasome na kuyaweka, na unayaweka kwenye kazi zako za kila siku yanakupa hatua na unasonga mbele na unazidi kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo utajikuta unapata wateja wa aina zote kwenye shughuli zako. Msikizaji wangu wa 68.5, Mr. James Kamala ametupa mambo mazito, mambo mazuri, na kwamba kwa kutumia maarifa tunayopata kwenye vitabu basi tunaweza tukaimprove maisha yetu. Maisha yetu tunaweza tukayaongezea na tukayaboresha yakawa katika eneo zuri. Na muda wetu sio rafiki, dakika zetu zimeisha kabisa. Nikushukuru sana Mr. Kamala kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha kitabu nilichosoma. Najua baada ya kipindi hiki kila mtu atatafuta kitabu chake cha kusoma, na baada ya hapo najua maisha yetu yatabadilika. Ulikuwa na mimi Anita Christian, mpaka wakati mwingine basi uwe na wakati mwema. Na wasisahau kuna pia vitabu vya vichekesho pia. Unaweza kupata burudani kwenye vitabu vya vichekesho. Ukasoma kama una stress zako na nini? Basi stress zinaisha. Asante sana.